amefukuza Sakaja ni sisi. Ndio tumempiga mawe. Usidanganywe. Haya mwingine. Sakaja tumemfukuza sisi wenyewe ambao tumemfukuza kwa sababu hii hakutuma zima moto kwa wakati. Moto soko imeungua hapa hivi kwa muda mrefu. So sasa hizi ndio najifanya kukuja hapa ni kama anakea. Ajali, angekuwa na ajali angetutumia zima moto. Kweli uongo? Na mbona zilejea kama imechelewa? Sisi